Unajua kulamuka, kushinda, kutembea yote ni neema ya Mungu. Amen. Na tunashukuru sana. Tutakwenda kutafakari kidogo juu ya neno la Mungu. Kama vile mnajua siku kama ya leo inakuwa siku ya mafundisho, na alafu watu wanaweza kuwa na maswali, na wakiwa na maswali tunaweza kuyajibia kulingana na Biblia. Lakini ikiwa swali lako halina jibu katika Biblia, na sisi hatutakupatia nini? Jibu. Amen. Maana kuna maswali ingine yenye Biblia haikutrete, ikashinyamanzia yake kima juu iliona haina maana kwa maisha yetu ya Ukristo. Lakini maswali yote ya maana na ya muhimu Biblia inaipatia jibu. Tutasoma katika kitabu cha Hagai, Age, chapitre ya kwanza, sura ya kwanza, na tunaanzia kwenye mstari wake wa kwanza. Katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa 6, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Sheltieli, liwali wa Yuda, Yoshua mwana wa Yehosadaki, kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema. Ile neno ilikuwa adrese kwa hawa watu, mais à travers la bouche du prophète. Unajua tungitamani sana neno la Mungu likuwa adrese kwetu à travers binywa vya wale ambao Mungu amewachagua. Unajua mtu kama anakuwa anazoea kuya mu presence ya Mungu, anafikiri ni muzaa, lakini uwe na mkichwa yako hiyo ya kwamba wakati unaenda kwenye makusanyiko, manake Mungu anataka sema na wewe. Amen. Watu wengi wamezoea stili fulani ya kusikia sauti ya Bwana, kama watu wayanena kwa lugha, watu watingizika na kutetemeka, hawatakubali kama Bwana amesema na wao. Na kusudi waitikishe kwa nguvu kama Bwana ndio anasema, il faut malize na asema Bwana wa majeshi. Amen. Lakini tuko tunasikia hapa ase neno la Mungu lilikuwa kwa hawa mfrancais banasema, la seconde année du roi Darius, le premier jour du 6e mois, la parole de l'Éternel fut adressée par Agé le prophète à Zorobabel, fils de Shealtiel, gouverneur de Juda, et à Josué, fils de Jotsadak, le souverain sacrificateur en ces mots. Ainsi parle l'Éternel des armées. Ces peuples disent, le temps n'est pas venu, le temps de rebâtir la maison de l'Éternel. Amen. Mais ce peuple dit, le temps n'est pas encore arrivé ou venu, kwa Kiswahili, kwa Kifaransa kingine, le temps de construire la maison de l'Éternel. Swahili wanasema Bwana wa majeshi asema hivi. Hiyo ndio stili watu wanapendaka. Uanze na kusema Bwana wa majeshi anasema ya kwamba watu hawa husema, manake vinyi vilikuwa mu masengumuzo ya watu, hatamu ya visema Mungu iko na vioni. Na ndio maana wakati mwingine anasema hatamu yaomba, anajua mawazo yenu na haja yenu, lakini anabalomba muombe. Mungu anasomaga mioyo yetu kushinda vile unaweza angalia ekraje ya Mungu. Hakuna panse wala mawazo yanaweza kuwa ndani ya moyo wako ifuchike Mungu. Unaweza ifuchika shetani, mimi hautaifuchika Mungu. Mara mingi shetani asome vinye viko ndani yako kwa haraka, lakini Mungu anapenetre na panse zako na raisonnement yako. Bwana Biblia inasema ils sont dans le cœur et les reins.
anachunguza hata mafikiri ya ndani ya binadamu, ile manunguniko yenye iko ndani ya moyo wako yenye mtu aone. Na wewe una wakati mwingine unafikiria, nikuta mtu iko na tension, mimi naambia uko nawaza, sisi kwa nawaza kitu hata niko bien imasi huko bien. Amen. Me Mungu mwenyewe unaona ndani anayua kama haiko bien. Kuna vitu unaweza waza saa hii mtu wa tension vinakia kukushitula après 2 mois, kumbi ni shoki ya 2 mois au ya 2 semaines. Sa Mungu yeye hakuna pensée yako inamweshape. Asemi hao watu walikuwa wanawaza na biko wanaongea wanasema ndani yao mwenyewe. Amen. Mimi nafurahiaga hii neno sana. Wakati abayasema hata kitu, Mungu anawaambia mko unasema muroho yenu hivi. Njoo kwenye mimi niko nasema hapa. Huu sio wakati utupasao kuja. Narudilia, huu sio wakati utupasao kuja. Huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Haya iko wakati. Unaya wakati ile position inaweza kuwa maisha yako mvitu mingi. Nilisema Jumapili hii nitazungumza sur le temps fixé. Wakati ambao umewekwa. Ile wakati iko kwako kwa kila kitu cha maisha yako. Hata Biblia inasema tena, utakaposikia neno la Mungu usifanye moyo wako kuwa. Tena inasema huu ndio wakati wa wokovu. Amen. Voici le temps du salut. Bien utafanya leo usibirudishe kesho. Na bien utafanya kesho usibirudishe kesho yake. Kisha Mungu anakia kusema anafika hata kunivua kuonesha hata kama ungitapatia mtu kitu, unapo na uwezo wa kufanya leo usikitie kesho. Maana hata kesho uiwe na kutarajia inakuwekea nini? Watu wengi wanafikiria hasa mwa hii domene ya wokovu. Mtu anaweza sikia neno la Mungu linagusa maisha yake. Iko nafikiri angani na wakati mingi yatarepara kabitu yake siku itakuyaka. Sasa Mungu niache kwa hata na mimi nifurahi kidogo. Au nasikia ndenda naacha pole. Mungu mimi nasikia maneno yako yananifurahisha. Kama hivi kwa nguvu kukufuata, mimi naona siyakuwa tayari kuliweza. Unione siku tu ninakuwa tayari, wewe pekee utaniwezesha. Hapana, Biblia haiko vile. Tu dois te décider. Nakumbuka siku moja mu 1993 nienda safari ya Injili. Kumi Mungu anapangaka bia kikisa anataka. Nilipasha kia Goma kufundisha kwa kanisa yetu ya Kadez, ilikuwa huku Mabanga huku kupanda Temka. Kuna mshiriko mmoja alitoaka fasi ya kutia kanisa pale. Nilipasha fanya pale quelques jours, pas moins d'une semaine. Na kuendelea Butembo nilipasha fikia kwa frère yetu mwenye tulikuwa naye mu Assemblies of God. Kanisa yetu ya Calvary kule Kadutu. Alikuwa amehamia Butembo anatumika ku contribution. Mesa nilikuwa siyo kwake, hakukuwa telefoni, hakukuwa fax. Una maisha ya zamani mlikuwa kutatonea ajabu sana. Na ndio maana natulomba Mungu na sie katika kiroho tukatale kutatone. Kama watu washakuwa na maprecision ma telefoni, Mungu haiko ndio atabakia. Mungu iko ala page tela ala ini. Yeye anaenda zaidi ya development ya vile dunia iko inaenda. Je vous assure nilifika Butembo na sio kwa ndafikia kwake. Na kwa hiyo tena kwa pour ne pas exagérer, aliyoanda kuyaka na kanikubalia mimi hayuenda na mimi natoka na hayayua. Kusudi nimjulishe kanda kuya. Il faut niende kufoni. Baende faire recherche bampatie avis de recherche aende kufoni moya, tukutanane kufoni tuongee. Mimi nikasafiri. Nilipofika Butembo niliwa vile kwa contribution sitapotea. Niko nasema wakati usiseme maisha yako wakati hayafika. Kila kitu utasikia Mungu anasema na wewe. Anakuambia kwamba roho ya Mungu anasema na wewe. Usifanye moyo wako mgumu. Yua kujua wakati. Watu walioendelea maisha, watu waliofanya mambo makubwa walijua wakati. Na hata siku moja Yesu aliwaambia Wafarisayo, mnajua kuangalia mawingu na kujua kama mvua itanyesha, lakini les signes de temps, amen, wakati yenyewe hamuijue, na wakapoteza wakati ya kutembelewa. Hiyo siisemee leo.
Nilifika kwa Butembo, ilitajika baniende nionesha. Balerezima mwenye alipaswa nionesha kweniko naenda alikuwa garde malade. Bakanibeba hospitali Butembo pale. Nikakutana na garde malade, alikuwa anachunga mtu mmoja anaitwa Desire naye. Nikaingia mule, kwa kawaida nilikuta mgonjwa, ilitajika niombe mgonjwa. Mbele niombe mgonjwa ilifale nimhubiri habari njema. Nikaanza mhubiri, akasema nabii ya Mungu hayakuwa rabitika na apende vya Mungu mema rabu. Anasikia ni sauti ya Bwana inasema na yeye. Anakubali kutubu na kupokea Yesu. Apone asipopone, momoraturo yake iwe imekutengeneza na kupatana na Yesu. Asa garde malade njoo kanibeba kwenye ndenda lala, kumbi ni bavuaze na ule mwenye mgonjwa. Je vous assure, ilifika avant minuit, mimi nasikia mwake liko nalalamika, nyumba zilikuwa zinatafuta banana hivi. Ule bwana anakufa. Amen. Ule Desire anafanya nini? Unajua wakati Mungu, mara mingi Mungu anavisite watu, hii habitude ya kuzoea vitu ya Mungu inatuma watu washindwe kuona baraka za Mungu. Watu washindwe kutembea vizuri na Mungu juu ya kuzoea. Mimi sipendi kufundisha watu na kuambia, na tena narudilia, msio waamini wa kuzoea Mungu. Memwe waamini wa kujua Mungu anataka nini kwa hii wakati kwa ajili yenu. Mungu akikutaka ngungu, iwe kama pale ngungu njoo kutakuwa kila kitu kenye anakutarajia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilitembea mule Butembo sikuhubiri. Siku moja niko kwenye magazeti, ilikuwa kufanya mwisho wa mwaka 1993. Niko natembea mu magazeti, mtu mmoja ananiangalia na sasa, "Iko soko mhubiri?" Ninasema, "Jua nini?" Nasema, "Mimi nasikia roho ananihakikishia kama uko mhubiri." Tuko na convention ya full gospel ya district ya hii mvile ya Butembo. Wengi tutatufundisha le 25 Desembre. Nikaingia mule le 25 nikahubiri. Bakaniambia wananipangia mkutano nisiende, mkutano mkubwa. Sasa bataita na watu mingi. Sasa mimi naomba Mungu, akaniambia wakati akuelishesha, rudia nyumbani. Nyuma ya wakati kwa Mungu haiko wakati, na mbele ya wakati haiko wakati. Inawezekana hata na wako nasema hii hayakuwa wakati, hasa wa Kristo mudomene ya franga, mudomene ya kujitoa, hawakubaliake kama wakati ya Mungu imefika. Wakristo wengi wanaweza amini kama wakati ya Mungu inafika, muda wa Bwana njoo hii, wakati hivi naomba Mungu amfanyie miraka. Mungu njoo muda wako sasa, hii asiye na shaka kutukumbuka baba. Njoo muda hii asiye kutupanguza machozi, kutuinua. Nani Mkristo maombe vipi? Mimi kumwambia Mungu njoo muda hii sasa, kuniambia yote unataka ndavifanya. Niko tayari, njoo muda hii. Wakristo wiko wachache wanaomba vile. Hawa watu ilikuwa eta ya destruction ya temple ya hekalu ya Mungu. Sasa watu walifika niveau banafurahia maisha yao. Biko muraha banakula bie. Sasa banasahau na banaanza kujikonsole na kujipatia neno kusema hayakuwa tan. Unasikia mwingine anasema ndatumikiaka Mungu mimi hayakuwa tan. Tungali ba jeune, acha kwa tunashe tukule jeunesse. Itakukula na wewe ikula. Hayakuwa tan. Mwingine anasema mbele kulikuwa na ideolojia sema mtu hawezi kuwa mtumishi wa Mungu na ngali jeune, fua zeke. Asete na alikwambia kata mazi natoka mu maisha na buzee. Pepo ya iko kwa bajeni na njoo kwa bazee. Na alikwambia kama demo inatoka mu mtu jua alisha kuzeeka. Oh hivi acha bwanangu ahangaike hivi. Buzee utamchozeeke, utamuregeza. Buzee ukwambia mnaregeza kila mtu. Amen. Kitu inaregeza zambi maisha mtu na kuitosha ni kuamini tu Yesu. Ni woga ya Mungu. Oh, hayakuwa wakati mchungaji. Tungali tutatumikia Mungu. Menye muendelee tu, tutakuwa tunabasuteniri kwa mbali, mimi tutakuyaka hayakuwa wakati yetu. Mwingine anasema sitafika tu wakati yetu, Mungu atanikamata. Sasa unakwambia Mungu atakuanda na nguvu, siko na kutokea. Anapiga kumlango wako. Sasa mimi nasikia sana kufanyia Mungu kazi, hayakuwa wakati. Sasa Mungu anasema na wewe anakuambia, anamwambia watu hao wanasema huu sio muda. Muda wa kufanya nini? Wa kujenga nyumba ya Bwana.
ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inabaki hali ya kuharibika? Mara mingi wahubiri mingi tukihubiri hapa, maana yake tunataka changisha sadaka ya construction. Amen. Hii verse haiko concerne kuchangisha tu sadaka ya construction. Hii verse na tuinterpret pia kujua kuweka mambo ya Mungu kwa priorite, kuwa makao ya mbele maisha yetu. Kumweka Mungu nafasi ya mbele. Kujua kwamba wakati yenye Mungu anataka kwako sasa njoo hii ya leo. Juu kesho Mungu ndio anaijua. Kesho mwenye anaipanga juu yako ni Mungu. Mfrançais wanasema, c'est pourquoi la parole de l'Éternel leur fit adresser par Agé, le prophète, en ces mots. Et c'est le temps pour vous d'habiter vos demeures lambrisées quand cette maison est détruite. Ainsi parle maintenant l'Éternel des armées. Considérez attentivement vos voies. Bwana tusaidie sana. Nafurahia hii. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Hii ndio mimi napenda hapa sana. Tafakari njia zenu. Munatembea na Bwana, munamtia kufasi gani mko mnafanya? Mungu anakamata fasi gani mipango yako, maisha yako? Wakati mwingine tunashughulika sana. Hasa hii kizazi ya watu wenye wanakuwa watu wanapenda maisha na franga kushinda ufalme. Considérez attentivement vos voies. Watu niko naona wanaweza funga soko. Juu wanaya kama leo kuko fete. Na najaranja ende kusalo, kama fete itakuwa 15, raenda kusalo 12. Bamnyoroshe bigudi jwa kwe chomoke ile 15 na alisha acharaji. Mekusema kufanya ile priorite juu ya Mungu watu wengi hawana. Bwana tusaidie sana. Na hiyo ni mpango ya Mungu kwa maisha yetu. Ni jambo ambalo Bwana anatutakia sisi na analitamani tena sana kwa maisha yetu. Tukonsidere, tuangalie vizuri njia zetu. Anasema hivi, ainsi parle l'Éternel des armées, considérez attentivement vos voies. Vous semez beaucoup et vous recueillez peu. Vous mangez et vous n'êtes pas rassasiés. Vous buvez et vous n'êtes pas désaltérés. Vous êtes vêtus et vous n'avez pas chaud. Le salaire de celui qui est en gage tombe dans un sac percé. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini mkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Tena narudilia, msinibebeshe mihali kubure. Mtafakari mzuri tena njia zenu. Kuna mara mingi wanadamu anasema kuseti tena, ainsi parle l'Éternel des armées, considérez attentivement vos voies. Considérez attentivement vos voies. Mtafakari njia zenu. Yawezekana umesikia siku mingi neno la Bwana, na mahali uko sai sasa uko mafu. Hautafakari mzuri njia zako. Kuna Biblia iko nasema, wakati ya mafanikio ufurahi.
na wakati ya kusipofanikiwa utafakari. Mimi hapa panasema kwa usemi mwingine, wasema mutafakari vizuri, wajiulize soko napitia, uangalie maisha yangu, je mimi nayabeba vile Mungu anataka niyabebe? Kuna shida inaweza kutokea, mtu anapata shida, ni anapenda Mungu amsaidie. Na mara mingi sisi watumishi wakati wengine juu ya upofu tunajiatake ku probleme kuliko kukozi. Siku moja walimletea Yesu mgonjwa, ili nilifundisha siku nyingine juu ya imani na pia kujua kutafakari na kuona vizuri. Watu wale walikuwa kuleta ndugu yao, walikuwa wamepooza kabisa kama ademi mort, banamletea Yesu. Mimi matatizo ni kwamba njia zote zilifungwa, wakasema hatutarudi. Wakasema mwe tutobole manjanja, tutobole dari ya nyumba, kwa usemi hapa tuseme manjanja. Waze nyumba ya ukuza, nyumba ya ukujenga, haiko yako. Unasema ndatobolea tu pale kwenye Yesu anasimamia, nimshushie mbele yake. Ilikuwa imani ya nguvu. Bale watu wakapanda yule ya nyumba ya watu. Si wazeka walomba permission. Juu mwenye nyumba hangependa bamtobolee nyumba. Bakaanza tobola. Sasa mimi najua Isa walikuwa wanatobola. Ile kutobola hapo haiko ndio iliyenkete Yesu. Fujo ya kutobola haikuwa ndio probleme ya Yesu. Tobola, tobola. Sasa anafungula jiske la Yesu hayakuwa enkete. Kuna wakati umeanza hatua fulani na Bwana, haukuifikisha mwisho. Ukafika njiani, choka za Mungu, na Mungu haiko njwali, ulichoka. Banapomshusha mtu, Biblia inasema kamshusha kwenye Yesu alikuwa. Kumfikisha mbele ya Yesu, wakamshusha kwa kitanda, tuseme usemi wapo. Kama alikunja kama ilikuwa godoro, kama ilikuwa matela, kama ilikuwa kirago, mimi bonjo bana yu. Mimi ya maana tuye kama alimshusha. Sasa nafika mbele ya Yesu. Yesu sali muangalia, akayua difficulty yake haiko magonjwa. Akayua problema tani mwanikemea magonjwa haiko ndio problema. Akamwangalia, akamwambia juu ya dhambi. Dhambi zako imefanya nini? Imesamehewa. Ndio yule mtu akasimama. Amen. Tafakarini njia zenu. Kuna mambo mengine hautaona mkono ya Bwana kama huyapata taya kutafakari njia zako. Kujua hii nayo inatokea kwa nini. Hawa watu kwa tena wanarudia kwa ajili tafakari njia zenu. Na kule yule mbele babaambie biko wanatia mifuko ya kutoboka, baliwaambia watafakari njia zao. Bali neglige wakazani taya ya kufanyia Mungu hayafika, bafai kwa priorite ya vitu yao. Wakati mwingi tunatia vitu yetu priorite kushinda Mungu, inatuletea consequences na vinyetuko tunatafuta hatutavipata. Mimi naona hapa balikuwa nakula na bashibe, banakunywa na abajazo mvinyo, banavala me habanasikia tu baridi. Sasa banaenda kamata salaire, asa inakuwa sababu banetia mposho ya kutoboka. Una posho ya kutoboka, siku ulipokea uko narudia kunyumba, unakuta mtoto mwa alivunjika mkono. Inaweza kuwa sasa mfuko ya kutoboka kwako. Ungana rezone uko nenda bamtia platre kurudia. Baraka kwambia mtoto naye alianza hara na kutapika kumasomo. Uko unatembea, unagonga mtu uko na telefoni yake iPad. Unampiga kwa mkono kinaanguka chini, kile tena bomoka pa. Anakwambia tutauana mimi na wewe. Hii telefoni yangu ngali ya mpe. Oh, mimi sitaki problem, unuzie tu ekran. Sawa, ekran ni ngapi tu verify. Fika kule ekran ni $100. Unatoka huko 100. Hakuna kunyoneza ponyokea Mungu. So unajitia mtu mgangi uko nasema mafuni ma probleme tu zinafikia mtu yote. Kuna vitu vingine haiko probleme normal. Tu dois méditer tes voies. Considérer vos voies. Qu'est-ce qui peut être à la base ya hii probleme niko napitia? Nini inaweza kuwa shida? Chanzo ni nini? Kuendelea kwetu wala kuendelea kwetu haijatosha, metuangalie nini inafichwa ndani. Saki ya kutoboka. Demo mwenye ngia batoto banakula saba mwizi. Kuna lale. Batoto banaweza maliza saki ya mchele muini semeni. Wana zani ni normal. Si nile tu demo ya kutobola mifuko. Biko banakula unazana sasa biko na kashibu kunyuma ya kiti, kebiko wanatupia hapo juu ya nini? Ni ile roho iko inabafuata.
Batoto wa Mungu nashiba tena, labda juu mnaona franga inaongezeka. Mnatilia mtoto mgali mnafikira c'est la Buddha. Iko nenda voyage ni provision ya 2 mois. Bwana tusaidie. Mfuko ya kutoboka inakuyamu njia mbalimbali. Unauza manguo za mzuri, siku zote unazipangia panya na zitobola. Inalumati kwenye panya ilumio kwa kuonekana. Sheti ya pale veste unasema ulitoka ulijiponda yako yote veste ushaimaliza. Kuitia pale panya unajua panya ilitoka piba ndugu mgarde robe. Mende zilikula nguo zinetobola tobola huko kutumbu yote. Hiyo yote ni maposha ya kutoboka. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. So unakuwa unapata franc, shetani anakuletea problemu. Juu hakuna protection. Parce que priorité haiko Mungu kwa maisha yako. Uko unaona sababu ya Mungu hayakuwa wakati. Ni kule kwanza na mimi nikuwe clear nione bie. Nakumbuka wakati mimi nilikuwa nafundisha zamani mkanisa moya, nilikuwa nafundisha juu ya taa ya Mungu na mambo mengine, mambo ya kupitia. Kumbe kuko mtu mwenye iko na hitaji. Sasa ilifale niombe watu. Njoo saa Orange naanza, ilikuwa inaitwa ile saa CCT. Alipostile na hana tumaini ataka banaweza mkamata juu alienda kufanya deploiement Kinshasa. Wewe kuna yao kama hii masosiete mingi ya communication wako natumia ndio bakinwa baketumiko. Tunaomba mais avant dimanche banamwambia yule mtu, banamuitisha kia kumtafuta. Pia na ile wakati hapo kila mtu alikuwa na telefoni. Amen. Banamwambia no, banamkanta kwa kazi, ashitarishe atapanda avyo siku fulani kwenda Kinshasa. Una kesho yake ya kwanza alikuwa anasema, "Banginipa hata makuta, nuze na mimi nguo ya mzuri na kiatu ya mzuri na mimi nifanane batu." Si ndio priority ya mwanadamu kichwa. En tout cas salaire ya kwanza ni kukula bien. Sasa mwingine alisema mimi ndakuwa nauza maserelaki na nidoju sikukula mtoto, ni profiter na mimi basi. Si mwili wangu hamuna serelaki. Mimi nanishaona mtu anakula serelaki. Aseme akikula mtoto ufanye profiter hivi Mungu anampa mwae. Ile roho iko mu Bakristo hata mu domaine yote, meme mu domaine spirituel. Wakati Mungu anashaje situation mwa hivi, hauyue wakati ya Mungu ni ipi. Hauyue priorite kwako itakuwa nini. Kwa sababu nikianguka tu kulala. Watashtuka, watashangala. Maana turu nikipata lari ndauza mara gari moya. Hapana kujipunja. Na vile vitu uko napanga Mungu haone hata sehemu yake. Yuko na kuangalia tu. Sio nasema hayako wakati Mungu ndamkumbuka tu, siku zingali mingi. Bwana tusaidie sana. Ule mtu na sekefo ulikuwa kimwangalia hivi, hakukuwa na nguo anaweza nayo kwa vio. Hakukuwa na mimi nilikuwa nasema kitu mwingi kwa mimi njoo yeye. Ningeenda kusudi niwete mwanyaji. Mama wengine wanasema hata singonjo napitisha mtu. Na alikwambia kama Mungu anataka kukaanta watu ngonjo inabapitisha. Oye kama Mordekai alikatana kushanje nguo akabakia na masaki yake kumlango. Esther anakia proposer myomba yake anaambia kama mimi nisha kuwa mkuru wa yale. Changer manguo itosha, akasema bongo mimi ndabakia hivi. Sasa Mungu ananikumbuka ndio vitu vyote tutafanya. Alibakia kumlango. Mais après kumaliza problem ya amani njoo alishange sasa maana. Usipiganishe vitu, uiwe kujua kila kitu wakati yake. Usifanye vitu bila kujua, kutafuta kujua Mungu anafikiri nini. Usiwe na langaja kusema hayakuwa muda ya Mungu mu maisha yangu. Utapoteza muda. Maana na utaitambuka na utaangamia. Na ni neema kujua na kuirudia ndani. Wakristo wengi wana matatizo ya kujua wakati wa Mungu. Tunaweza kuachia pale. Siye kama kuna maswali. Amen. Tulisema leo ni siku tunafanyaga pia tuwe na muda wa maswali. Kuna mtu ambaye yuko na swali kufuatana na mafundisho tuliyofundisha, basi tutashukuru Mungu. Baba, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa neno lako, kwa sababu ndani ya mioyo ya walio wengi tunasema huu sio muda.
Lakini wewe Bwana unajua ya kwamba wakati mwingine tunajificha na kusema hivyo kwa kupiganisha na kufanya faida zetu wenyewe. Wezesha taifa lako sote vile tunavyofuata neno lako hili kujua kupambanua muda wako, kujua kufanya mambo wakati wewe unataka tuyafanye. Tuwezeshe Bwana katika maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kila leo, tupate kujua muda wako Bwana. Tukuweke nafasi ya kwanza, tukutangulize wewe katika maisha yetu. Asante maana uko Mungu ambao unakwenda kutusaidia. Uko Mungu ambaye hautatuacha kamwe. Uko Mungu ambaye umesema na mioyo yetu. Gusa baba huu, mama huu, kijana huu. Wako wengi ambao Bwana shetani aliwaonesha kwamba haijafika muda, ila umesema nasi ya kwamba muda wenyewe ndio huu. Bwana tuwezeshe, warehemu watu wako kwa jina la Yesu. Amen. Tunashukuru Bwana kwa muda kama huu. Tunashukuru sana kuwa pamoja nawe mpendwa msikilizaji wa redio yako Sauti ya Msalaba. Tunashukuru kwa kuwa umeyatega masikio yako kufata ujumbe. Naamini ya kwamba kuna lile Bwana amesema na wewe. Na Biblia inasema ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Siku nyingi unatafuta kuchukua uamuzi fulani wa kutembea na Bwana, ila shetani anakuonesha ya kwamba muda haujafika. Lakini nakwambia leo ndiyo siku yako, na muda huu ni muda wako. Labda ungitamani sana kupata maombi ya kibinafsi. Unajua kuna mambo mengi unaweza kuyapitia, kuna mambo mengine hauwezi kuyaweza mwenyewe. Hata kuna uamuzi mwingine hauwezi kukamata bila msaada ya maombi. Usikose kuita kwa namba tunazozipana kila leo kwenye redio yako, na tutafurahi sana kuwa na wewe. Na ukijisikia kwamba ungepata muda wa kuonana na sisi, karibu. Bwana akubariki na akuwezeshe, apanguze machozi yako na akutendee mema. Tuonane kwa kipindi kijacho. Kwa muda tena kama huu utatupata, ila elewa na kujua ya kwamba kila muda tunaweka vipindi vyetu vya mafundisho. Kila siku tunaweka mafundisho ya Swahili 5h du matin, 7h du matin, 11h, 13h, 17h, 19h, 23h. Utapata mafundisho ya Kiswahili, na hata ile ya Kifaransa utayapata kila 1h, 3h, 9h, 15h, 21h utatupata. Ubarikiwe na Bwana. Usitoke kwenye redio yako. Endelea kufuata redio yako Sauti ya Msalaba, pia endelea kuombea. Tuonane tena